hapa basi kumhudumia yule mgonjwa wake. Ala, alright. Na kwa hivyo, hapa basi jamaa wengi waliweza kuingia basi stara kama hiyo. Hapata hapa kuna petrol station. Kwa hivyo, kitu cha kwanza basi anahitaji payphone. Kwa maana anahitaji simu. Anahitaji simu. Anahitaji simu apige mawasiliano adai hapa basi atachelewa kufika kumuona yule mgonjwa wake. Hapa kwa petrol station naye kuna mzee fulani kutoka kwa ukoo wa Kubweka Brothers ndiye huyo. Agari ya jimu hapo. Anaumawa na tumbo juu ya kukula sana. Kujaribu simu haifanyi kazi. Kubweka Brothers ndiye huyo. Shit. Kuja kumuliza, do you have any payphone? Phone please. Simu ambayo naweza tumia. Sina simu. Yes, that's right. You can't love me, son. Nataka simu. Ni Kubweka Brothers. Huyu ni Kubweka Brothers. No, I'm on the phone. Yeah, sina simu, hata sina mobile. Basi, ni njia gani ambayo inaweza nisaidia nika connect na hii highway? Tuliko na haraka. Yes, Jay. Okay. Lakini wakati nachomoka, aliona map. Na mzee anamwambia ya juu, kuna map. Na kaona hii njia. Hii njia nikikuja nayo hivi sintarudi kwa highway. Wewe sijui. Pahao. Hii map inanionyesha kuna njia nyingine hapa. Wewe sijui, wewe jaribu tu. Wewe sijui. Hii njia inanionyesha nikikuja hivi nitakuja nifike kwa highway. Asante kwa kuweka map hapo. Okay, okay, wewe. Msira maneno. Oi, Kubweka Brothers ni kati ya wale watu basi wako na taabu. Oh, yako na jino moja tu, chini nayo ako na homi. Hii mdomo yake inakaa ni kama hapa basi ya kukopa. Aisuru. Jamaa wetu alisoma kwa nini hapa basi map. Akona ile map inamuonyesha kuna kanjia kako hapa. Ambako kanaweza muelekeza basi ashikana na ile main road, ile highway sasa yenye amepata kuna jam. Kwa hivyo kama kupita shortcut. Lakini kufika hapa kuna kitu hako na kwa ile map, ati njia ikifika hapa ina njia mbili. Moja imeandikwa atutapatana na Bear. Bear Mountain Road. Kwa hivyo akaona hata pita hii ya Bear Mountain Road juu anaogopa Bear. Akachukua hiyo kona. Lakini hiyo alifanyaga one very big mistake. Mwanzo alifanya kitu naitwa wrong turn. Alipita njia isiyo. It's a wrong turn. Wrong turn. Alipita njia isiyo mwanake ati aliogopa Bear. Sio Bear panya. Kuna wanyama wanaitwa Bear na nini. Alright. Alindrama sasa kutamburuka na unasikia sasa angepita ile ya Bear angetokea kwa highway. Haya akapata hapa kuna fuda imekunurwa mabuti. Kiongo yake. Akagonga tinga mara kwa barabara. Alikonga tinga lilikuwa hapa kwa barabara vibaya zaidi. Wa, tena lile gari lilikuwa katikati ya barabara. Sasa jamaa wetu Dr. Chris alitoka akiwa ameshtuka. Hakujua kama lile hapo basi gari lilikuwa limesimama kwa barabara. Alidhani wamegongana na lile gari. Are you alright? Kaingia kwa jamaa kwa jina la Scott. Maanzi kwa jina la Karen na maanzi mingine basi kwa jina la Jessica. Oh, that's a strike. Yeah, you can't inside. You guys are going to get kufa. You want to sit down? Are you alright? I said a shot. Oh, you do drive it so body and fast? Oh, well. Unezaji endesha gari mbio namna hiyo. Maanzi mingine na namwambia this is my mother's car. I'll pay for whatever damage. But you're damn right you're going to pay. That's my mom's car. Ni gari ya mama yangu. Hafadhaia na mimi baisikeli yangu Scott, baisikeli ni yangu hii mamba. Hii baisikeli ya ina ya mamba. Sambaza. Hii ni gari ya mama yangu. Sasa hii kuna shida, kuna